DC is heading to a function, so I think she needed an opportunity and then to kurelease. Ndio Madam DC. So, situpigie kama kofi bwana DC, akuje atusalimie alafu tumrelease, kuna function ingine iko pale alafu tutabaki nao ma ACCs. Asante mheshimiwa, makofi kwa mheshimiwa wetu. Habari yenu? Naitwa Kanini. Mnajua tumekuwa na nyinyi tangu mkasa wa mafuriko ikatukumba. Sasa ni kuomba kwamba tushirikiane na ofisi ya mheshimiwa, ofisi yangu, through the chiefs, the assistant chiefs, elders, village elders na CHPs. Wale tuko hapa na tumeadhirika, ni vizuri tuhakikishe kwamba ile jina tulipeana, ile namba ya kitambulisho tulipeana inawiana, jina yako, namba ya kitambulisho na simu yako ya Safaricom. Mnanisikia? Tuhakikishe hiyo imeringana wale tumeandikisha majina yetu. Na mimi ni pole zangu mingi, tutaendelea kusaidiana, lakini ni vizuri mliona president alikuwa hapa Monday akasema kwamba anataka kupanga vile mutapata nyumba, decent housing through the social housing program. Lakini meanwhile kuna wafadhili wanataka kutusaidia na pia serikali. Tukipewa hiyo pesa kidogo tutafute nyumba, tafadhali tutafute nyumba tutoke kwa camps. So ninawaomba mtu wenye watapewa, UNICEF wako around, wako hapa Ryans. Nasikia leo ama Monday wataanza hiyo cash transfer, wenye namba jina yao inawiana na kitambulisho na namba ya simu. So kama unajua ulijiandikisha na majina yako aisemi, umeandika jina Kanini, Kamadhai, namba ya kitambulisho umepeana ingine, namba ya simu ni ingine, hiyo haiwezi ikapewa pesa. Safaricom wanapeangwa jina, wanaambiwa hii jina, kitambulisho ni hii na namba ya simu ni hii. Wakiona hiyo jina ambatani na namba ya kitambulisho na namba ya simu, hiyo pesa uanga inarundi, haitawekwa. So nitawaomba wenye tuko na tulipeana majina, tutaona chiefs, assistant chiefs, tufanye hiyo collection. Sawa sawa. Na hiyo ingine, tukipata hiyo cash transfer kidogo, tutafute nyumba, tukingonja vile tutaelekezwa mambo ya social housing. Leo pia mheshimiwa tuko na wageni wa slab upgrading, director Madam Mary nafikiri yako na watu wa UNICEF. Wacha niende huko, nikimaliza nirundi nao hapa pia waeleze hiyo mambo ya slab upgrading na vile hizo social housing tutafanya. But meanwhile ni vizuri sasa mtu akipewa hiyo pesa kidogo atafute room aendelee na maisha. Lekondi tuko nayo kwa ofisi yangu, mheshimiwa ako nayo akiwa mbunge hapa na mheshimiwa Arachi, wataweza kupitisha policies zenye sitawasaidia. Sawa sawa. Kwa hiyo machache, wacha niende hapo Lions niwaakirishe, nisikie vile UNICEF na World Vision inasema, then I'll come back to you. We are very much together. Mheshimiwa wenu mnaona amewafikiria sana. Kuna ndawa tulipewa na MSF, sikaletwa hapa Lions, na nasikia ni kama simeisha. Atatusaidia sasa, ndawa singine sitakuja na ataleta medical camp. Kwa hivyo naomba tushirikiane na all the organizations zinatusaidia ndio tuweze kusaidika sote, na asanti, Mungu awabariki. Asante, tupigie Madam DCC, and we can release you so that you go and attend to other duties. So wakati ninaita Madam Elachi, kuna hawa victims also, na ni wengi, na niweze kutaja tu wale majina vile nazipata. Iko Moses Osumba, Florence Akumu, Joseph Omondi, na of course Lilikwani Meita akaja. So sasa tukaribishe Mama Dago na makofi kubwa, Madam Beatrice Elachi, awasalimie na tuambie yeye formula gani alitumia kudeal na ile kampi yake ya huko. Asante sana mheshimiwa, tupigie mheshimiwa makofi. Basi wana Mathare tusalamiane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Wasalamu alaikum. mko wazima. Tunashukuru Mungu. Si tunashukuru Mungu? Tunashukuru Mungu. Lazima umshukuru, maana yeye ndio mwenye anga, ndio mwenye mvua, ndio mwenye maji. Na sisi tumemwomba tukamwambia hiyo hasira tutakuomba utusamee. Si ni ukweli? Lakini leo nimekuja kusimama na ndugu yangu mheshimiwa Antonio Luoch. Na mimi nilikuja usiku moja, sikuwa na yeye, lakini tukaja hapo Vocational Training Center ya Mathare, tukafanya yetu kidogo, tukakaa na watu. Manake mimi, unajua mimi nakaanga mpaka saa 8 ya usiku ndio nijue ni ukweli ni camp ama ni story. Si ni ukweli? Eh. Na mimi mama Dago nimekuja kusema ukweli. Kwa hivyo mtanisamehe. Lakini wacha niseme ndio isaidie mheshimiwa aweze kuhakikisha wale watu wamepatwa na hii mkasa wanasaidiwa, waweze kupata makao na vitu vingi, na waweze kutoka kwa kampu. Kwa sababu shida yetu sisi wa Kenya, tukiona kitu kama hii, kuna wale wameadhiriwa, by the way, wanakuanga hata hawajielewi, wamenyamaza. Alafu kutatokelezea na yule hajaadhiriwa. Ule anaruka na kuambia hivi na kusomea, unaanza kujipima. Maana ukiwa na shida, huna hata neema ya kuweza kusema hiyo maneno yote. Kwa hivyo mheshimiwa, wale watakusaidia vizuri, wale wanajua hizi households, waadhiriwa wenyewe, wakilinganishwa na community health workers. Alafu chifu aingie hapo, na usiingie ulete maneno mingi, kwa sababu kila jirani anajijua. Wanajijua. Jambo la pili muhesh, ukimaliza hivi, hawa wanaoleta sasa cash transfer, kaa chini na hao. Angalia listi yao. Jua ndio hao watu wangu. Hata kama si wewe timu yako, jua hawa ni wangu, wamepata. Ondoa kabisa, waende. Ndio uende ukitoanga, ukitoa. Na usitoe, na uambie, wakianza kutoa, wajaribu sana wawe wameweka karibu watu wote. Kwa sababu ni vizuri wakiwa wakiondoka wote pamoja. Alafu tuombe Red Cross waje pia, wawasaidie na utensils, kwa sababu hata nikikupa pesa ya nyumba, una utensils, una nini, utaenda kufanyia nini? Kwa hivyo tunaomba ikue timu moja, siku ile wanakuja, huyu asikuje aseme hii, wafanye multisectoral team yao vizuri, kwa sababu hawa wote wanahitaji counseling. Hataki huyu aje amwambie hii, kesho huyu anamwambia hii, kesho kuta huyu The day wanakuja one team. Una prepare vizuri. Kama yule anataka counseling, anaenda kwa tent ya counseling, ama anasema mimi nitakuja siku yangu kufanya counseling. Lakini nishukuru mheshimiwa, umeangalia vizuri afya. Na watoto wanafungua shule, kama kutakuwa na mobile clinics ziende huko shuleni. Zile haziwezi funguliwa, manake huku sijui kama zitawezekana. Waambie serikali kwa saa hii Mathare uwezi kufungua mashule. Hakuna madaraja, hakuna nini, watoto hawana uniform. Na mimi na appeal kwa wale wanapatiana sasa vitu. Tafuta uniforms, ama jua shule inakaa uniform gani. Enda tu uletee hao uniform. Hawahitaji pesa. Na bags, na vitabu vya shule, exercise books ziletwe. Naye gavana tunamuomba kila siku. Mimi najua athi wote wanaleta maji, lakini gavana wa Nairobi ndugu yetu Sakaja, tuma maji na bauza zile zilikuwa za NMS zikuje kila asubuhi kwa kila kamp, watu wanakuwa na maji jamani. Kwa hivyo mimi kuomba kwangu na kusema hivi, kule Dagoretti North mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, nilipoteza wawili tushawamaliza kuwazika, lakini pia tukaomba wenzetu kule. Maana nilijua ukiwa na camp ni shida kubwa mheshimiwa, especially Nairobi. Sasa sisi tunatafuta rent, tunapatia mtu anaenda. Na tukaomba majirani wapendane. Maana mkasa huu pia umetufundisha Mungu anataka tusemezane na tupendane. Maana hatukukua hivyo. Kwa hivyo wewe kama unaweza penda mwenzako, mpende, ukae naye ndio, lakini usikae muda mrefu. Tunamsaidia anafanya nini? Anaenda, anakomboa, anaanza maisha yake. Bado najua kuna wengi huko na tunawasaidia. Lakini huku kwa sababu mko kwa camp, strategy ni tofauti sana ya camp. Lakini haifai ikae sana. Kwa hivyo tunaambia serikali, hivyo hivyo tunafanya huko Maemahiu, hivyo hivyo tunafanya waje wamalizane na watu wa Mathare, pia watu wa Mathare waondoke. Jambo la mwisho ningeomba mheshimiwa, tushikane. Hatujajua miili ni ngapi, ile saa hii bado iko mochari. Wale wamekaa sana tunafaa kuwapeleka tuwalaze. Wamekaa tutakuta kwa sababu ni maji, ajua mtu anafura. Tunaomba tumsaidie na tusaidiane, tujue ni wangapi, tuwashike wote waende manyumbani. Kule Ruaraka ninajua kuna Mama Victor. Mimi ningetaka nijue familia ya Mama Victor, ya wale wavile wanapanga matanga, nikutane na hao tuwasaidie hiyo mili yote ya Mama Victor, na yeye mwenyewe nihakikisha ameenda nyumbani na wale wengine wote. Singependa tu kuchukua Mama Victor. Kuna huyo mama umesema na watoto watatu, sijui kama mili zimeenda nyumbani. Kama hazijaenda tumweke pamoja, tuanze kuhakikisha watu wetu wanaenda wapi? Wanaenda nyumbani wakalazwe. Ndio sasa tukikuja kufanya hii, ile imetuondokea. Kwa hivyo mimi nawapigia pole sana. Najua hii maisha si wewe ulijitakia. Ulikuwa na maisha yako, ungependa kuja kukaa hapa ati kuombewa msaada. Kwa hivyo sisi tunaambia Mungu afungue njia. Wale wanataka kusaidia, wakiona hawataki kutoa pesa, wakifikiri zitakuwa zimetumiwa vibaya, walete vifaa zenye zinastahilika. Watu wachukue na waende. Kwa hayo machache, Mungu awatendee wema na Mungu awasimamie na Mungu awabariki sana sana. Na msimame na mheshimiwa, amesimama na nyinyi na hii jangwa yote, simameni na yeye. Mfanye kazi, mtengeneze Mathare. Mbarikiwe sana sana. Asante, makofi kubwa sana kwa Mama Dago, mama wa nguvu. Sasa wacha niite Dulo, ule ana coordinate mambo ya medical camp, aseme kidogo, atuambie vile ata coordinate mambo, alafu tumrelease, then I launch the medical camp. Kabla niende kwake, Madam Rose, ebu kuja hapa, uweke tu mkono juu, kuja hapa. Huyu mnamjua? Huyu mama wa nguvu sana huyu, si ndio? Yeye ndiye amekuwa akitushikilia mambo ya chakula ikifika hapa, wakiwa na guidance ya DC na Madam Aluodo and the other ACCs na chiefs, na ile kazi anafanya mpaka nikimpigia nakuta sauti imeenda. Sijui Mungu akubariki sana Madam Rose. Salamu tu. God is good and all the time. Poleni sana kwa yale yalitupata. Mkubwa yangu ameongea, sitaongea mambo mengine. Asanteni sana. Asante. Hao ni watu wana protocol. Unajua military na administration ni protocol kama ya military, si ndio? Bwana Dulo. Asante sana mheshimiwa, kwa mheshimiwa wa Mathare, mheshimiwa wa Dagoretti na wana Mathare wote. Hamjamboni? Hamjamboni tena. Kwa majina naitwa Dulo, vile mmeambiwa. Yangu yatakuwa machache kwa sababu sisi kazi yetu ni ya professional. Tulikuwa tumewaletea medical camp in 2019, wale walikuja, mnakumbuka. Na tena tumesema because of the disaster turudi tena na tuangalie tena hali ya afya wakati huu wa janga hii. Kwa hivyo sisi kama muungano ya wanafamasia Kenya tumeambia mheshimiwa, kazi yetu itakuwa ni kuleta dawa na kupatia wana Mathare wale walipatwa na hii mkasa. Kwa hivyo bwana mheshimiwa, sisi tunakuhakikishia kwamba vile tulivyofanya 2019 tutafanya tena na tutakuletea dawa ya kutosha. Tuko na stakeholders wetu wale tutaenda kwao tuwaombe madawa na the necessities in health so that we can make this a success. Pia kuna wale muungano zingine za health professionals wenye wako hapa. Pia tutaenda tuongee nao, tukuje pamoja kama wale wa clinical officers, wa nurses, wa laboratory, ili all the professional sectors be represented in this medical camp ili tusaidie wanamadhare wote. Nikimalizia nataka kupongeza mheshimiwa. Sisi kama wanafamasia tulikuwa na bill kali sana kule bungeni. Ilikuwa inaitwa KDA, Kenya Drug Authority Bill. Na mheshimiwa wenu ni mmoja kati ya wale waheshimiwa walisimama na sisi kupigana ama kurekebisha hiyo bill. Na mheshimiwa, kwa niaba ya wanafamasia ya Kenya Pharmaceutical Association, tunasema asante. Na tunaomba itakaporudi tena usimame na sisi. Na sisi tunasema wewe na watu wa Mathare kwa mambo ya afya, mambo ya dawa, tutasimama na wewe na tuhakikishe kwamba wale wako kwa camps na hata wale wako kwa camps lakini wako na shida mbalimbali, tulete madaktari na tulete madawa, na kila mtu hata watoto wakirudi shule wakue na afya njema. Asanteni sana wana Mathare. Asante, tumpigie makofi na ako na mkutano ingine. Tumrelease ile kazi yako nayo ni kubwa. Wao watakuja rasmi, madawa wataanza kuzicoordinate. Bwana DC ametuambia mahali tutapewa, kitengo mahali dawa zitakuwa zinaingia zikiwekwa, na Lions itakuwa ikireceive zile zinaenda kule. Nataka kupea fursa hii representative moja kutoka volunteers wa CHP wakuje watuambie ile kazi vile walikuwa wakifanya. CHPs moja wenu yule anajisikia kuzungumza, ule wa Mabatini, na wacha waje wawili watazungumza kwa sababu ya agenda. Tuanze na huyu alafu. Okay, bwana asifiwe. Habari zenyu tena. Okay, nikisimama hapa jina yangu ni Lucia Chieng, CHV kutoka Ngei. Nafurahia sana kuona uso yenyu, tumefanya kazi ngumu. Day 1 tulianza na nyinyi vile Mwesha amesema. Tulianza kutoa pesa kwa mfuko yetu kabla serikali haijafika. Tulimake sure mnakunywa chai na mnakunywa uji na mnakula. Na wakati mboga ilikuwa inaletwa pale, tulikuwa tunaingia kwa mfuko, tunatoa hata pesa ya nyanya mkule vizuri. Na shukuru Mungu kwa yale nguvu Mungu ametupatia kufanyia community yetu kazi. Hii ni kazi ngumu lakini tunajitolea. Sisi ni volunteer vile mnasikia. Mwesha anatutetea kwa sababu alifika pale jikoni akaona ile kazi tunafanya. Tumelala nje na wale wameadhirika, tumelia na wao, tumewapatia nguvu. Tumefanya jukumu yote kucheza na watoto pale ili watoto wapate nguvu. Tumetafuta wafadhili ili wale wameadhirika wapate manguo kabla serikali hawajafika. Ya kwamba hata mapastors, na shukuru mapastors wangei, wale walijaribu kusanya manguo kwa makanisa zao, wakaletea CHV na kupatia nyinyi. Haki ya Mungu, Mungu amesimama na sisi. Mwesha, God bless you for your job that you are doing. Huyu ni adek tatu. Hata sisi CHV tunajua huyu ni adek tatu. Na tubagwi, na tutengani, na tuko pamoja, upendo na umoja. Asante sana. Habari zenyu kila moja. Kwa majina naitwa Brandon Nginjo, nafanya na County Government ya Nairobi. Nasimamia CHPs hii eneo, na nataka kufurahia sana kwa hafla ya leo. Na tunataka kusema kuwa CHPs wamekuwa kipaumbele kwa hii kazi tumekuwa tukifanya, na kwa mheshimiwa pia tunamshukuru kwa kuwa amewarecognize na tutaendelea kufanya hivyo. So ukiwa na shida yote, kuwa wewe ni mgonjwa, wakati medical camp itakuwa, CHPs watakuwa kwa mlango zenyu. Tafadhali muwakaribishe ili tuweze tusaidiane pamoja. Pia nataka kuwashukuru sana wana Mathare kwa kuwa mmekuwa wapole na wakarimu kwa kutukaribisha na kutufanya kazi yetu ikuwe rahisi. Tunawashukuru na Mungu atazidi kutubariki. Asante sana. Asante, tumpigie makofi. So kabla to launch nilikuwa nimewaambia kwamba kuna vijana wetu wale itahitaji tuwaombee, na adhan kuwaombea kuna counseling itabidi tufanye. So kwa wale timu ya madaktari, tafadhali wakati mnakuja na wale professionals, we also need counselors. Bena bile yako hapa atawaelezea. Huyu ni kijana amepoteza mifugo zake mingi zaidi ikiwa zimeenda na maji. So I can imagine hiyo ni kitu hata inaweza kupatia mtu depression. So kwa sababu tuko live na tuko katika hafla ya kuomba usaidizi, ningependa akuje atuambie ni kwa njia gani wale wafadhili wanaweza kusaidia, waweze kusaidia yeye na wengine kama yeye wale wamepoteza vitu vyao. Bena, hebu kuja utuambie. God is good and all the time. Wana Mathare ya mjambo, wana Kiamaiko ya mjambo. Mimi ningependa kushukuru Mungu juu after all the things zenye zimefanyika bado tuko na nguvu, bado kuna wale wamepoteza, lakini kitu ya maana ni uzima na uhai. Mimi naomba tu wale watu wamesimamia, msiangalie tu chakula peke yake na hizo nini nguo zenye mnapea watu. Kuna watu hata mpaka saa hii akili zao hazifanyi kazi. Mtu kama mimi bado naonaanga niko kwa ndoto, sijui ndajaamka lini. Juu investment yetu yote tulikuwa tumeweka huko, ndio hiyo ilienda. Ile kidogo tulikuwa tumebaki nayo ndio hii saa hii inabomolewa, ile hope tulikuwa nayo. Kwa hivyo hatujui tutaanzia wapi. Tumepoteza, na si mimi peke yangu, ni watu wengi kwa Mathare. Na kama sisi wana Mathare tunajitambua kama familia moja, tunaomba msimame na kila mmoja, na kwa wale wenye wanaenda wakitumia hiyo opportunity kujiendeleza, na kuna wale wamepoteza pia, nawaambia Mungu anawaona na wajue Kenya wanafanya pia inaweza wafanyikia. Hii ni kama chama, leo ni mimi kwangu, kesho ujui kama itakuwa kwako kama kwako itakuwaaje. Kwa hivyo tukue na umoja kwa njia yoyote ile unaweza saidia yule mtu ameadhiriwa. Si tu hiyo nini kama hiyo anasema wanapatia watu 10,000. 10,000 unatoka unaenda kuanzia wapi? Umepoteza more than 300,000 and above. Umepoteza nyumba, umepoteza wanyama. Kuna wale wamepoteza hadi familia zao. Hiyo 10,000 tunaenda kutafuta nyumba wapi? Nyumba saizi imejaa na landlord wamesikia hivyo wamepandisha nyumba. Hauko umezoea labda kulipa nyumba uliko umeng'ang'ana umejijengea, na hapo mahali pia hatukupata bure, tulinunua. Kwa hivyo watu wamerudi nyuma. Watu wasaidiwe, hata kama kuna wale wa counseling hapa wanaweza weka hiyo nini ya counsel watu. Si tu pesa peke yake inasaidia ama chakula, ni vitu mingi watu wanahitaji. Na mimi naomba wale kwa wale wanajaribu kusaidia kwa njia moja ama nyingine, Mungu azidishie na Mungu azidi kuwabariki. Na wale waathiriwa wote msiluzo, tutaamuka siku moja, we'll rise again. Thank you. Aya, asante, tumpigie makofi. Hiyo ni sauti ya vijana na watu wale, they are alive, lakini akitembea tofauti yake na ule alienda ni. So let's pray for them, we will get help for Bena and the many others. So iko team ile lilikuwa nimeweka ya kucoordinate hizi vitu so that mpatie hawa assistance. Iko mzee moja alikuwa ameadhiriwa, ni wewe. Aya, salamu tu kwa dakika kidogo, nataka kurelease Mama Dago. Tuambie what happened there. Nimepewa nafasi kidogo, acha niwasalimie kwanza, habari zenu. Kama mnaona mwathiriwa ndio huyu, niliona Mungu. Nimesimama juu ya mabati, tunaambiwa sisi ni watu wachache, hatuwezi saidiwa. Tulisimama hapo hadi asubuhi, wanasema watu ni wachache. Mtoto alienda, baada mtoto kuenda nilikuja nikaambiwa wakachukua namba yangu. Nimeshughulika na huyo mtoto, nimepeleka nyumbani, nimezika. Sasa nimerudi kubomoa ile libaki. Ingine bado natoa pesa kwa mfuko kubomoa, bado mtoto nimeng'ang'ana, nimepeleka, bado anasema nibomoe, bado natoa kwa mfuko. Kwani wanataka tufanye nini? Ni hayo tu, hakuna maneno mingi. Asante, tumpigie makofi na hawa tuendelee kuwaombea. Ningependa ile team nimeweka ya kucoordinate ndio watu waweze kuwaona, kwa sababu kuna mambo ya documentation. Sarache ya lady step forward hapa ile team. Mwanaisha, Martin, Justus, Oliech, mkuje hapa mbele. Hii team pamoja na hawa wale wako hapa, the CHPs. Na asante sana Bwana Gure kwa ile kazi mlifanya huko kia Michael. Gure, kuja salimia watu. Hawa walitushikilia sana ile kampi ya kule Valley Bridge. Hawa walivolunteer sana na kujitolea. Wakati wageni wote wamekuja, jamii ile zilikuwa pale zote, na kia Michael iko na jamii wengi. Na sana sana jamii yetu wa kabila enyu. Lakini kia Michael iko na kabila zote. Walizihudumia bila ubaguzi. Salamu tu Bwana Gure. Habari zenu wana Mathare. Nawaambia poleni sana kwa wale waliadhirika hapa Mathare. Na pale Kemaiko pia sisi tuliadhirika sana. Na tukafikiwa sana mapema na Oliech. Na mimi yangu ni machache, nataka tu niwakumbushe wana Mathare. Wakili hapa amesimama na sisi zaidi. Na wakili tulimchagua kwa sababu ya chama siku ya kwanza. Na tukamrudisha pale kwa sababu ya maendeleo. Nataka tena na niwakumbushe, hakuna mtu mwingine atakuja kusimama na sisi zaidi ya wakili. Na tumrudishe tena adek tatu. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante sana for those compliments. Madam Dago. Pole mheshimiwa. Unajua hapa mheshimiwa, kwa kunyamaza miaka mingi, na hata msichana wangu amekuja akafanya kazi huku akifanya masters yake, lakini iko kijana wa kutoka huko Homa Bay, Andrew Anguka. Lakini yeye ni kijana amesaidia watoto wengi sana kwa kusoma mpaka university. Mimi najua hata kuna mmoja nimemweka kwa county assembly. She's a lawyer lakini wanaishi huku. Na sisi tunaenda kuambia hao, kama tulishikilia nyinyi na Mungu amewapatia kazi, waanze kusaidia first kina Bena. Kwanza nitaambia ule ako county assembly. Yes, the lawyer. Asaidie na sisi tutengeneze kiti kidogo tu, tuletee Bena kwanza aanze maisha. Bana is a very young man and can be very depressed venye namuona. So Andrew, kuja usalasi. Wewe umesomesha watoto wengi sana, miaka karibu 20. Yes, na uzuri utakangi maneno mingi. Lakini leo sasa nimekuanika. Wasalimie, waambie utawasaidiaje maneno ya shule. You remember I was talking about bags. Kama unaweza kututafutia tutashukuru. Asante sana mheshimiwa. Asante sana mheshimiwa. Asante sana mheshimiwa Oluoch. Mimi nilikuja Mathare 96. Mimi si mgeni wa hapa. Nina run One Life Africa, which gives education scholarships to bright but needy students, mentor them through life decisions, and equip them to serve Christ in the spheres of their influence. So, tumekua Mathare, tumekua 4B number 10, nimekua hapa, tumesomesha karibu watoto 300 wamefika university. Kama mnajua Flora Sawai ni lawyer, amehitimu, anafanya huko City Hall. Na hao vijana wale tumewasomesha already mheshimiwa, ninataka ujue ya kwamba wameungana pamoja, wako na kiti, na tunataka kuweka hiyo kiti isaidie watu. Niko hapa kwa sababu ya kuleta msaada Mathare, na tutaungana pamoja na Mama Dago na mheshimiwa na all the stakeholders ndio tusaidie watu wa Mathare wakirudi shule. Kwa hivyo mheshimiwa, mimi niko tayari, niko na kiti na tutaendelea pamoja. Asante. Aya, asante sana. Nilikuwa najaribu kupeana dakika kidogo to citizen wafike wachukue hii rasmi wakati tuna launch officially. So sijui wako umbali gani, wanasema wako namba 10 hapa jam na hapa mimi sioni jam. So kulikuwa na accident. Oh, So wale wanaongea na hao tafadhali waambieni wapande boda. Iko watu wetu wengi wanaweza wabeba na boda boda wa nini. Wakati ile tuna ngoja hiyo chair lady kuja usalimie watu hapa wakati tunaongea Citizen. Ofisi yako pia imegeuka sasa ya constituency, pia imekuwa ya kucoordinate hii mambo, na mimi najua wamama hapa wengi wanakujua vizuri, wasalimie kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Wana Mathare, Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwangu napongeza Madam Dago, napongeza mbunge wangu, napongeza timu ya Mathare yenye mheshimiwa ametaja yote kwa kuwa na roho ya kusaidia watu wetu. Wameonyesha picha mzuri wakati shida iko, wamesaidia mahali wanaweza, na hapa tumesikia mbunge akisema na yeye pia baada atazidi kugonga milango ya kusaidia wana Mathare. Mimi ile kitu naweza sema kama mama, wale mama wameadhiriwa, vile wamesema mkuwe na mpangilio. Hizi vitu za serikali utaka mpangilio. Usilaumu mtu kwa sababu umekuja kutafuta. Okay. Usikuje kulaumu mtu na huku kuwa na mpangilio. Kwa sababu ya mpangilio ni kwamba kuna camps na kuna list za waadhiriwa. Sasa unakuta wakati unaita wamama wakuje wachukue chakula hapa kwa DCC, wanafuatwa na wale si waadhiriwa. Tuache hiyo tabia, tujue kuadhiriwa kwa maji na mvua ni kuadhiriwa kwa nguvu, kwa roho ya mwanadamu ameumia. Kwa hivyo usichukulie raha yako we mama mwenye hujaadhiriwa. Mimi nazidi kupongeza Madam Pasaris, nasikia mchango wake ulifika. Na sana sana mmesikia Mama Dago akisema yeye mwenyewe alinyembelea constituency hata bila kuambia mheshimiwa, akakuja kuona waadhiriwa. Hiyo ni kumaanisha yeye ni mama akona roho ya watoto, si ni kweli? Sasa mimi ile kitu nasema, kuna wale watu wa ofisi yetu wale walikuwa pia kwa hizo camps, kama wako karibu wakuje hapa tu wawevu. Wale wako kwa hizo camps walikuwa wanasaidia waadhiriwa peke yao. Kuna huyo sema jina tu. Habari zenyu waadhiriwa wenzangu. Mimi naitwa Jen ama Mama Ochieng kutoka hospital kwa ofisi ya mheshimiwa. Mimi ni mwadhiriwa na pia nasaidia waadhiriwa ODM office 4B. Okay, niseme vile nyumba yangu ilienda. Mimi mwenyewe nilikuwa nimepoteza mama mzazi na nikakimbia kuzika mama. Kukua kwama tunazika tuko kwa matanga kakaburini, nikapigiwa simu ya kwamba nyumba yangu imeenda na kila kitu. Kurudi nilirudi nikakuta hakuna kila kitu. Mimi niko hivi, hata documents za watoto zimeisha. Mheshimiwa nakushukuru sana, umesimama pamoja na mimi. Mbarikiwe. Habari zenyu. Kwa majina naitwa Alice Matilda. Mimi nilikuwa msaidizi wa kusaidia kwa ile msiba watu walipata hapo Ngei. Hata ile siku walikuwa juu ya mabati, tulingangana, lakini mimi ni venye singeweza kuingia hapo kwa maji. Smally ndiye aliingia hapo akaja, tukasaidiana mpaka tukatafuta njia ya kuwatoa. Hapa PAG watu wameadhirika na kuna wale wamepoteza watu wao bado hawajawapata. Ni hayo tu mheshimiwa, kwa ile kazi yako umefanya. Mara ya kwanza tu kukuwa na chochote, ulituma pesa tukanunua kuni, tukanunua kila kitu, ambapo wale watu wako Wangei na Huruma Mathare yote wakakuwa sawa. Tunakushukuru kwa hayo, asanteni. Habari zenyu wana Mathare. Kwa majina naitwa Millicent Olum. Mimi ni kama chairlady wa Ngei Ward. Wakati nilisikia watu wetu waliumia, mimi mwenyewe nilitoka kwa nyumba yangu na kitu kidogo ile nilikuwa nayo. Nilitoka na mchele kilo 5 tu, nikaenda nayo kwa camp. Nikaona kilo 5 haiwezi tosha watu ni wengi. Nikaongea na mheshimiwa wangu akaniongezea pesa. Kwa hivyo hiyo day 1 sisi ndio tulianza kuwapikia na pesa ya kutoka kwa mfuko yetu. Asanteni. Bwana Yesu asifiwe. Nami naitwa Juliana, niko kwa ofisi ya mheshimiwa. Mimi natoka cha Michael. Hakika hata siku ya kwanza nilipita mpaka kambu ya Ngei. Ngei Ward nilipata tu ni chai walipata hiyo siku. Na nakumbuka mimi ndio nilikuwa wa kwanza kuenda pale kwa Carbench, nikawaambia CHV Carbench juu walinililia sana, hakuna kitu, ni chai peke yake wamechanga wakanunua, wakapigia waadhiriwa. Mimi nilikuwa tu na honili 200, nikawaambia Carbench na nikarudi nikabeba zingine nikapeleka kwetu cha Michael. Kwa hivyo tuko na nyinyi mheshimiwa Sand pamoja na ngulupu yote yenye wametusaidia. Bwana Yesu awabariki. Yes, habari zenu. Mimi naitwa Kevin Ochieng. Mimi ni mkaaji hapa Mabatini. Natoka grupu inaitwa Twaweza Community Project, na pia si hapo ilikuwa kampi ya waadhiriwa. Na kwanza naweza taka muone msichana fulani hapa. Sistake alikufa na storia hii janga, but tungeomba pia yasaidiwe, asaidike aweze kupeleka sistake akapumzike. Lakini pia mkae mkijua sisi tumesaidia wengi na serikali tutambue bado sisi kama Twaweza Community. Aya, asante sana, tuwapigie makofi. Sasa kwa sababu shughuli ya pili pia tumewapatia waheshimiwa wetu wa Kia Michael, siku yao ilikuwa ni leo, tumalize ni launch hii. So kwa sababu ya niaba ya wale wanahabari wamekuja kwa sasa, Mama Dago, karibu. Citizen are here. Nataka tu rudie kwa ufupi in 2 minutes so that we capture something, and then I can repeat a little bit of this in 2 minutes. They have requested that you just repeat a little bit in 2 minutes. Thank you very much. Today we are here in Mathare to support Honorable Luoch as he launches the appeal for this disaster for his people of Mathare. But just to say in terms of the national government that the coordination that we have must be a coordination that now removes people from the camp and they go. But we cannot just come and say we have the rent. We need to sit down with all the teams, Red Cross, UNICEF, so that even when you're doing cash transfer, you're doing a cash transfer knowing very well this person has received, can now leave, and after that you close the camp. They need utensils, they need everything for their children for school. They need school uniforms, they need school exercise books, and many other things. All the bridges, I know Mheshimiwa will speak about that, but they need to look at the schools, and I'm telling the Ministry of Education, please send a team. The same way you went to Karen, you need to come to Mathare to look at the schools, assess them, and see whether Mathare is ready for opening school, or you need some time. Especially the toilets. I believe they are all gone, they are down. So sanitation is going to be a big issue, and so we are pleading. We are pleading with government, we need to take all the bodies home. We need waiver in whatever mortuary they are in, most of them at city mortuary, and we need now to see a fund coming in. Every person who lost any human being should now go with dignity home. And I'm saying, let us not look at our people. It has become like our people are no people. When you die without dignity completely. And it, yes, it's a disaster. Let's not do that as a country. So I'm pleading to the president, we first need to take the bodies and we need to close the camps, but with dignity. Thank you very much. And watu wa Mathare, poleni sana. Asante, tumpigieni Madam Beatrice Elachi, MP wa Dagoretti North, kwa kuja kusaidia kulaunch hii Mathare Floods Disaster Fund. Na niwashukuru wana Mathare wote for the resilience that you have shown during this floods disaster. Mathare constituency was the worst hit, not only in Nairobi, but I think in the whole country. We had about 5,200 households that were affected, close to about 20,000 people who were displaced and are now in various camps. They are in camps now that was at Valley Bridge, another one was at PAG, another one was at Undugu, ingine ilikuwa kule 4B, Chief's Camp, hapa Twaweza, like the young man has said, SDA iko hapa. There were many camps, and those